السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ndugu zangu katika imani na wafuatiliaji wa program za harakatu da'wa, ningependa kuchukua nafasi hii kwenye mkondo huu wa muhula huu mwingine mpya, kwanza kumshukuru Ilahi na kumshukuru Mola wangu ambaye ni Mola wetu sote, afai kushukuriwa kwa yote, kwa kutuwezesha kupitisha miaka wa mwaka wa pili toka tuanze programu hii, na mwaka tulionao kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na programu zikaendelea japo kwa mabadiliko kulingamana na mwezi. Shukurani zetu za dhati tuamshukuru Mungu kutuwezesha kwa hilo mpaka tukafika hapa tulipofika, kuweza kuimaliza na saumu ya sita ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Falhamdulillahi thumma alhamdulillahi alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimu salihat. Pia kisha baada ya shukurani zangu za dhati kumshukuru Mola wangu, Mola wetu, nashukuru na kutoa shukurani kwa idara husika ya harakatu da'wa, katika wale ambao wametukua umuhimu wa kuzinasa na kuzirikodi vipindi vangu vyote. Kijana wangu al-akh Abdul Qadir, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na ampe moyo, pamoja na washauri wetu ambao wanatushauri kwenye kulipeleka gurudumu hili la da'wa, kama al-akh ndugu yetu mshauri mkubwa kabisa al-akh Said ibn Mabruk Abid, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na ampe moyo vile vile ya kusimama na HZD katika kusambaza da'wa na kusambaza taalimi. La tatu, siati kisha baada kushukuru idara husika, kushukuru wasikilizaji wetu wote kwenye ulimwengu mzima ama na kwenye Kenya yetu hii haswa, pia haswa wale ambao wamefuatilia hasa kwa kujisajili kwa siku zote, wakawa hawakosi programu zetu zote. Na washukuru kwa sababu asiyeshukuru watu na Mwenyezi Mungu hamshukuru. Kwenye kikao chetu hiki cha leo cha kutoa shukurani kwenye muhula wetu huu mpya, mwajua kwamba kwa vikao vyetu vilikuwa mva ahkamu za sharia zinazofungamana na mada nilizozitaja mwanzo na nitawatajia tena ili kufuata ramani. Kathiran min al-ahkam allati nu'riduha huna kunna nabhathu fi shu'uni zawjiyah. Hukumu nyingi tulikuwa tukitefuta katika hukumu za tangamano la ndoa, ndio tukazungumza nikaha kwa kiasi tulizozungumza. Siko kukoma kwa nikaha kwamba kwa milango imeisha, elimu ni bahari. Nilifikia pale katika kujitahidi ya kutefuta ya nikaha. Kisha tukashika atwalaku. Pia tulipokoma sikuwa kuwa milango ya talaka ni yote vile nilivyozungumza, bali ipo, mimi nilifikia pale nilipofikia, ambapo hivi sasa tuko katika al-iddatu, ndio milango itakaoanza kwenye huu muhula mpaka pale atakapotuwezesha Mwenyezi Mungu. Kisha kuna na arrujaatu, kuna na al-ilau, kuna na adh-dhihar. Yote ni masala muhimu ambao yafaa nyinyi muyajue, na nina hakika mutasoma kana mulivosoma toka tuanze na munavosoma na mutaendelea kusoma insha Allahu Taala. Lipi tunalolitaka kwenye muhula wetu huu, kwenye kipindi hiki cha kutoa shukurani? Tunalolitaka ndugu zetu katika imani, mimi mwanadamu nimezungumza mengi
Katika maelezo yawezekana ikawa kuna cheleza fulani, wallahi elewa sikukusudia kwangu, ni ubinadamu pengine ulinipita. Pengine kuna kwenye kukujibu swala lako kukapachikana cheleza cheleza fulani, ama nsilijibu ambao sivyo itakiwa kalijibu kimakosa. Pia mimi kwa nsimamo tuliopewa na Qur'ani tukufu, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, mola wetu usitupatilize kwa tulioyatenda kwa kusahau ama kuyatenda kwa makosa, kwani hizi mfatawa ni majibu ambayo yatakiwa yajibu kisheria. Na huweza ubinadamu ukapita ukasema sivyo ama ukasema ndivyo, ama ulimi ukacheleza kwenye maelezo kimakosa, pengine ukakugusa, jua sikukusudia. Mimi wafuatiliaji wetu wote nawapenda na tunawapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa vile jinsi mulivyotupa morali tu la kufuatilia vipindi vyetu, nikawa na jitihada ya utafiti na kutefuta. Wa mutlaqul kamali lillahi tabaraka wa taala. Tulitakalo kwa niaba ya kikundi cha harakatu da'wa ni kwa kuwa toka tuanze mpaka hivi leo ambavyo tutaanza tena kwenye mlango wa tatu wa eda. Je, una ushauri gani? Comment zako ni zipi? Je, tumefanya uzuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ama kuna mambo ambayo pia mwataka kutushauri ili tukizidisha ukumbi utazidi kufana, ama kuna mambo ambayo twayafanya kidogo yataleta kuharibu kwa wingi ama kwa uchache? Kwani nyinyi ndio watazamaji na mtazamaji ndicho kioo cha msemaji. Naweza tusione makosa na tukaona kwamba kuwa sawa. Je, mashauri yako, mawazo yako, una ziada gani toka tuanze program ya harakatu da'wa na Sheikh Bahero na vifaa tunavyorekodia, sauti, picha, kusikia kwako kwa kazi aliyosimama nayo kijana wangu huyu Abdul Qadir, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, na washauri wetu kwenye jambo hili kama al-Akh Said Mabruk Abid na wengineo. Je, na wewe sasa ambaye ni mfuatiliaji wa programu hizi, je, utatoa ushauri gani ili kwanza tupate komenti zenu na tupate ushauri wenu kwenye usawa ama makosa, ili tujue pa kurekebisha ama tujue pa kuzidisha, na kuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nitafurahi sana nikipata makala kupitia kwa namba unayojua, ili tuzisome kwenye kikundi chetu, tuangalie pa kurekebisha na pa kuzidisha kupamba, ili mambo yawe mazuri zaidi. Mwisho, na watakieni kila la kheri, na nawatakia idi njema, wa kullu amin wa antum bi khair, wa taqabbalallahu minna wa minkum salihal amal. Mungu awajazi kwa nyoyo mulizotupa na atupe bidii ya kubidiika kufanya buhuthi za kielimu kwa ajili yenu, kwani harakatu da'wa inawapenda nyote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na kama mulivyokutana na sisi kwenye ufuatiliaji huu, Mwenyezi Mungu atukutanishe na nyote katika jannatul firdaus ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafika. Tunangojea kwa hamu mawazo yenu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.